Serikali ya sasa sio serikali ya kuumiza wananchi, ni serikali ya kuchunga usalama na manufaa ya wananchi. Kwa hivyo kufika kwangu hapa, mimi nimekuja hapa kwa mambo mazuri. Nimeleta DCC, nimeleta afisa wa kuandikisha watoto wetu vitambulisho, nimeleta afisa wa elimu. Nataka niwashukuru na niwahakikishia kwamba tutaendelea kushirikiana, tutafanya kazi pamoja ili tubadilishe sura ya Wajir, sura ya kaskazini mashariki.